Asalamu alaykum ndugu zangu wapendwa, habari zenu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Leo nimerudi tena tarehe 29 Jumatatu mwezi wa Agosti 2022. Katika kinyang'anyiro cha gubernatorial seat ya Mombasa. Naomba nizungumze na ndugu zangu wa Mombasa. Naomba nizungumze na wakazi wa Mombasa. Naomba nizungumze na wananchi wa Mombasa. Enyi ndugu zangu, na waomba kwa saa hizi na wakati huu. Enyi ndugu zangu, sisi tumeamka alfajiri. Tunakufikiria ni nyinyi ndugu zangu. Tokeni ndugu zangu ni tukapige kura tulete mabadiliko. Tokeni tukampigie kura Hassan Omar Sarai ndugu zangu. Kwa Abdul Somad hakuna mashiko. Abdul Somad ni kijakazi cha Abu Joho na Hassan Joho. Ndugu zangu ni wapendwa. Ikiwa tunatarajia kwa ODM hakuna tena kitu. Wao wenyewe candidates wa ODM. Ikiwa candidates wa ODM wanasema ya kwamba, ikiwa Raila anasema ya kwamba kura aliibiwa hazikwenda sawa. Namuuliza Raila Amolo Odinga swali moja. Kwa nini candidates walioshinda katika ODM wote wamekubali kuapishwa? Kwa nini wasi boycott wakasema hapana uchaguzi wote urudiwe? Wewe Machele ni mtu wa ODM. Ikiwa una hakika wewe ulishinda kihalali, basi na Raila naye arudiwe uchaguzi pia naye alishinda. Sasa huaje wewe Machele ukataka kuapishwa lakini Raila asiapishwe urais? Kwa nini usiboycott ukasema hata mimi pia siapishwi mpaka apishwe Raila? Wewe mshimbako makoko ya pua, kwa nini usemi hata mimi pia siapishwi UMP mpaka kwanza apishwe Raila? Wewe gavana wa Kilifi Migori siju unaitwa na, mbona umekubali kuapishwa wewe wakati Raila kiongozi wako bado hajaapishwa? Na nyinyi mnadai kwamba uchaguzi haukwenda vizuri. Hii ni kuonyesha kwamba nyinyi ni waongo. Ndugu zangu ni wapendwa, huyu anaitwa katibu wa ikulu anaitwa nani, David Kennedy Kihara kama sikosei jina lake, amerekodiwa akimpigia simu Chibukati akimwambia Chibukati ya kwamba Rafael Tuju Amos wako na Charles Bubu watamuendea, na wakamuendea wakamwambia ni lazima abadilishe matokeo ya uchaguzi. Lakini Chebukati alikataa. Ndugu zangu wapendwa, Chebukati akaendewa na huyu Lieutenant General Francis Ogola. IGP mwenyewe Hillary Mutiambaya akamwambia Chebukati lazima ubadilishe matokeo umweke Raila Amolo Odinga. Chebukati akakataa. Solicitor General huyu hapa akamwendea Chibukati na Chibukati naye akakataa Kenneth Ogot. Ndugu zangu ni wapendwa, haya ni mambo tayari yanajulikana. United Nations washapata habari hizi kwamba Raila Amolo Odinga anajaribu kuingiza nchi katika matatizo, anajaribu kugrab nguvu kwa lazima. United Nations they are fully aware, EU they are fully aware, international world they are fully aware ya kwamba Raila Amolo Odinga ni muongo na hana kesi atakayo kuleta mahakamani. The international world knows ya kwamba ushindi ni wa William Samoe Ruto, ndiye aliyeshinda presidential seat ya Kenya. Raila Amolo Odinga hana kesi ndugu zangu. Leo mtaka kumweka Abdul Somad hapo, tutapata nini sisi watu wa Mombasa? Tumekaa miaka 10. Nawaambia kila siku ndugu zangu, miaka 10. Tone la maji halijatoka katika Mombasa. Kila unaposikia ni visima. Kwa nini? Na pesa yuwapata Hassan Ali Joho. Nawauliza ndugu zangu, lini mliomuona mtoto wa Joho, mtoto wa Abdul Somad, mtoto wa Mishimboko, mtoto wa Muhammad Faki na wengineo na wengine wakenda hospitali generali ndugu zangu? Tunakwenda mimi na wewe Mburumatari, na pesa za kuwalipa madaktari wamezila. Pesa za kuwalipa county wafanyikazi wa county wamezila. Huduma hiyo tutapata vipi ndugu zangu?
Kwa nini tunakuwa namna hii watu wa Mombasa? Tutokeni ndugu zanguni hima hima. Sarai ametuahidi. Sarai ametuahidi. Atatuletea maji. Bandari itarudi. Mambo ya SGR yatarekebishwa. Taka Mombasa zitaondolewa. Barabara zitajengwa. Na kubwa zaidi alitotuahidi Sarai ni kwamba kila aliyenyang'anywa haki yake, si tajiri, si maskini, haki yake itarudi. Tumpeni nguvu Sarai aweze kuyatekeleza haya. Na asipoyatekeleza Sarai, ndugu zanguni, huu sio mwisho, huu ndio mwanzo wa Dr. Mkeni. Mimi sitaki cheo katika serikali ya Sarai. Mimi siwaambii mkampigie kura Sarai kwa sababu Sarai atanipa mimi uwaziri. Hapana. Mimi katika county government sitaki cheo cha aina yoyote. Nawaeleza ndugu zanguni kila siku. Moyo wangu nimeupiga konde cha mtu mimi sitamani. Sisi tumeamua tumpe kura Sarai kwa sababu ametuahidi atatekeleza. Na asipotekeleza Sarai, sisi tutaendelea kumuongoza. Na akikataa uongozi, akiendelea kufanya na wayafanya yeye, basi sisi tutaepukana na Sarai. Na tutakuwa hatutoweza kushikamana tena na yeye. Lakini kwa hivi sasa ndugu zanguni, tumpeni chance na yeye Sarai, atuletee serikali mpya, atuletee uongozi upya, tuangalie Sarai vipi ataweza kutuenua na sisi na kutuondolea shida zetu na kuwatoa watoto wetu katika mabaraza na kuwapa makazi. Ndugu zanguni, tusiwe namna hii. Usiseme ya kwamba kura yako wewe itakusaidia nini. Umesahau wewe kwamba moja na moja ni mbili. Moja na moja si moja tena. Wengine wanatumia lugha ya mitaani, wanasema mpaka kwanza wapigwe dole ndio waende wakapige kura. Wewe upigwe push ndio uende ukapige kura ndugu yangu. Huku unaambiwa kwamba utaletewa maji, ndani ya nyumba yako maji hakuna, unataka ukapewa shilingi 600 ndio ukapige kura na Abdul Samad. Abdul Samad anakupa wewe 600, igawanye 600 kwa muda wa miaka 5, tufanye hisabu mimi na wewe. 600 ukigawanya mara 5 ni shilingi 120 kwa mwaka. Shilingi 120 kwa mwaka igawanye kwa miezi 12 ni shilingi 10 kwa mwezi. Shilingi 10 kwa mwezi igawanye kwa wiki 4 ni shilingi 2.5 kwa wiki. Ndiyo aliyokulipa wewe Abdul Samad kwenda kumpigia yeye kura. Shilingi 2.5 kwa wiki. Licha ya jerikani ya maji, hata bigijii hununui ndugu yangu. Leo unanunua shilingi 600, unajiuza kwa shilingi 2.5 ndugu yangu kwenda kumpigia kura Abdul Samad. Shilingi 2.5 kwa wiki. Jamani ndugu zanguni, Abdul Samad ni kijakazi cha kina Abu na kina Hassan Joho. Tuangalie ndugu zetu wa Baringo. Nini walichokifanya? Baba yake Gideon Moi. Gideon Moi ambaye baba yake ni president for over 20 years. Ambaye alikalia kiti cha president Daniel Toroitich Arap Moi for over 20 years. Lakini mtoto wake Gideon Moi watu hawakumpa kura. Ndani ya Baringo alikozaliwa yeye mwenyewe. Walimwambia enough is enough. Toka nenda zako. Wakamweka kiongozi mpya. Na uongozi upi umeletwa Baringo? Leo Abdul Samad anatuambia sisi yeye ni mtoto wa Sharif Nasir. Kwa wewe ni mtoto wa Sharif Nasir ndio sisi tukupe wewe kura. Sisi tungekupa wewe kura kwa kupitia uongozi wako. Sio kwa kupitia wewe mtoto wa nani? Kwa kuwa nini kwamba wewe ni mtoto wa Sharif Nasir? Kwani sisi wengine hatuna hadhi ndani ya Mombasa? Mwenye hadhi ni wewe. Unayepita ukichezeshwa Katerina. Lini Abdul Samad wao ulisimama ukawatetea wafanyikazi wa Mombasa, ukalia na wao, ukamwambia Joho tunafanya maandamano hawa wafanyikazi walipwe? Lini ulisimama na madaktari wewe? Abdul Samad unazungumza kuziondoa taka hizo zipo huu mwaka wa 10, mbona hujasema kitu?
Ndugu zangu, ni siko hapa mimi kuyarudia ya kale. Ninako hapa kukwambieni, tumpeni kura yetu Hassan Omar Sarai, atekeleze ahadi alizotuahidi, nasi tusimame na yeye. Ndugu zanguni, tuangalie ndugu yetu Sarai maendeleo na serikali mpya atakayo kuibadilisha. Ndugu zanguni, nawaomba tena, nawaomba hima tutokeni. Abdul Swamad tusimpe kura yetu tumpe Hassan Omar Sarai. Salamu zangu za mwisho nataka kumpa Abu Joho, salamu zako nimezipata. Kija kazi chako Mbaruku ulomtuma akaja akapiga picha na mimi, kumbe amekutumia wewe na watu wako. Kwa hivyo umeambiwa ya kwamba unanisubiria umalize ulalomaliza kulifanya, unakuja kunimaliza huku niliko. Nakutuma na kwambia hivi, Abu Joho, Mbaruk alinifuata mimi, nilikuwa simjui. Akaniambia yeye ni fan wangu na anapenda kazi ninayoifanya. Kumbe amepiga mamuvi na mimi, amekurushia wewe. Nakwambia hivi, nakusubiri. Huko kuja kuniua, nakusubiri Abu Joho. Abu Bakar Ali Jumbe, nakusubiri. Niko hapa. Njoo uje uniue. Ndugu zanguni, tuamkeni hima. Tumeamka hata nyuso hatujakosha. Kama nimewakwaza, nawaomba munisamehe. Nitarudi tena mchana, niko na nyinyi mpaka tujue hatimaye. Shukran, wabillahi taufika.